Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu ya Sultana, karibu tena nizidi kukupasha. Ningekuomba uweze kusubscribe kama bado hujasubscribe na pia ubonyeze alama ya kengele ili kwa kwanza kupasha napoweka video mpya. Kwenye kipindi leo tunaona habari za Bisalama kuhama mle kijijini zimeleta kuleta taharuki na kutoelewana kwingi kwa wanakijiji. Tunamwona Zuu akiweza kulia na kuleta furugu kwa ile makao ya Bisalama baada ya kuja kwamba shangazie hayupo. Kumbuka kwamba Bisalama aliweza kumhamisha Sultana na kuenda kwenye kijiji kingine ili kuepuka madhara yake meja. Na tunajua kwamba Bihua ameshajua mahali Bisalama alikuwa anaishi na hiki ndiko kini kabisa cha Bisalama kuhama. Tunamwona pia JJ kule nyumbani kwa anajiandaa akiwa na Bi Sada kuja kumwona Bisalama na Sultana ili waweze kujenga uhusiano wao, kwa sababu Bisada anamwambia JJ najua unampenda sana Sultana. Lakini wanapotaka kuondoka tunamwona maneno akija kwa kibeba panga na kuzua furugu pale nyumbani kwa Meja, akisema kwamba anataka Meja ili amueleze mahali amepeleka dadake na mpo wake. Bisada aamini maana anaweza kumwambia maneno kwamba aweze kukuda na amueleze nini kimetokea, ikawaje Bisalama ameweza kupotea. Naye pia tunamwona kwamba bado ana hasira nyingi sana kuhusu Fatma na mambo ambayo mengi mkosi anaweza kuweza kumletea. Anapoenda kwa Bisalama kujulia ile, anapata pia yuko na Bizu anaanza kumlaumu sana. Kipindi ya leo imeweza kujawa na hizo taharuki ya Bisalama kuhama na pia kutoelewana na furugu mingi sana. Mpenzi mtazamaji, tuweze kupenda kesho ili zidi kupasha matukio kamili. Kipindi cha Sultana, asanteni.